Tumeongea na PS wa Treasury. Anasema hata tukichelewesha sisi tu tunawapatia pesa yenu. Ndio tunajua kulikuwa na shida ya COVID, ya vita na vitu kama mingi. There are a lot of things that affected the global economy. But now, ninaona kunaendelea na kutulia. Wajaribu vile iwezekanavyo. Ndivyo pesa ziweze kufika on time. Ndio watu wetu wasipate shida, wafanyikazi wetu pia wasipate shida katika mishahara. Kwa sababu kama mtu anapata 20,000 ama 30,000, umkalishe miezi tatu kabla ujamlipa. Hiyo kama ni 20,000, analipa rent, analipa school fees, iko chakula, vitu zingine amekopa. Imagine mtu wa 20,000 umpeleke miezi tatu kama ujamlipa. Huyo mtu atakuibia tu hata kwa county, atakuwa mwizi, na ni wewe utakuwa umemfanya mwizi.